cheza LottoMoto. Ndugu yangu, shilingi 1,100 iko kwa mikono yangu. Njoo mahali hapa. Njoo mahali hapa. Yes. My brother. Yes, sir. What do you think? Wameichukua? Yes. Wameichukua? Apadu, yangu iko. Yangu iko. Pesa ndio hii. Uko tayari kuipata? Hizi ni zangu. Hizo ni zako ukizichukua kwa sababu ziko mahali hapo. Kama huamini kwamba wameichukua. Na shilingi 1,400 ziko hapa. Madam ako nayo, asiende nao chama. My brother. Yes, sir. Edwin, unafikiri unaweza pata pesa hizo mahali ziko? Nitapata. Edwin, your time starts now. Wana kuambia natoka naenda kazi, si ndio? Ndio. Leo tunataka kujua bahati yake. Akikipata. tunataka kujua bahati yake. Akikipata ni jenu, si ndio? Ndio. Akipata 1,100. Lakini akikosa 1,400 ni yako ama yeye pia. Ni yangu. Edwin. Yes. Ile ime amekwama nayo. Mimi nakupatia fursa kuchukua shilingi 1,100. Ndio hii. Wewe unachukua brush. Unaacha shilingi 1,000. Fanya hivi. Hata hiyo imenunuliwa. Hata hii imenunuliwa. Sikia. Sisi wanaume usikia? Yes, sir. Chukua zile pesa. Mala shilingi 1,400. Asifanya zile shilingi 1,500. Unasikia? Wacha na isanduku. Chukua ile shilingi 1,000. Roho yangu imetaka hii. Edwin. Roho yangu imekwambia hii. Mimi na nini na sanduku namba 8 ama nini na namba 8? Any lucky thing na namba 8? Nikikuomba ujaribu kanyaga step hata moja upande wa kushoto au mmoja upande wa kulia kwa sababu watazamaji kunao ambao wanatamani sana. Sijui kama namba 7 ndio chao ama chako. Nimeangukia hivi. Edwin. Yes, sir. Ukipata super glue. Ni sawa, simenunuliwa. Nimekuja bure. Na Edwin usimnyang'anye chake. Usiwe na huruma akikataa kukichukua. Unajua hii pesa ikifika mahali hapa ni yenu, si ndio? Ndio. Lakini ikikwama hapa ni yako, si ndio? Zinakwenda hivyo. Ni yangu. Unamhimiza aje achukue namba 8 ama atoke hapa? Achukue 8. Yangu ni hii. Namba 8, mulika mahali pale. Nimekupatia shilingi 1,500, umekataa, umekwama kwa sanduku namba 8, si ndio? Ndio. Edwin. Nizidi kuongeza ama niwache mahali pale? Ongeza. Niongeze tu? Ongeza tu. Shilingi 1,600. Yes. Siongezi zaidi. Na utakumbuka. Kwa mara ya 3. In 3, Edwin, are you picking box number 8? Yes. Ama unageuza? Hiyo 8. Umekwama na namba 8? Ndio. We? Leo mnanipa kijasho. In 2, Edwin, are you picking box number 8 ama unageuza? Ni hiyo, 8. Edwin, atuza sumbuwana, fungua sanduku namba 8. Chukua bahasha ambayo iko hapo ndani. Cheza LottoMoto. Edwin, hebu njoo mahali hapa. Nataka kuona, nataka kuonyesha namna ambao. Hawa, lazima tuwaogope. Njoo mahali hapa. Lazima hawa tuwaogope. Ukishinda kizuri, nataka umuangalie namna vile atabehave. Sawa sawa? Ukishinda kibaya nataka pia umuangalie namna mbaya atabehave. Sawa sawa? Ikiwa kizuri atakuwa ni yetu. Ikiwa kibaya utaona nini? Useme. Atafinya shilingi 1,600. Sawa sawa? Siwezi kasirika. Huwezi kasirika? Hata akipata kichungo. Kweli? Nitachungia chai. Chukua kichungi. Chukua kichungi basi. Chukua kichungi. Ah, soma hapo. Wewe chukua kichungi. Chukua hizi pesa. Chukua hizi pesa. Ziweke mahali pale. Sasa unaficha. Chukua kichungi. Kiweke mahali pale. Chukua bahasha. Tumesema hapa leo kuna baridi. Sawa sawa? Grace, unajua kusoma? Mwangalie Zura. Eh.
Umejishimia nini ufikiri? Ili nini? Unafikiri umejishimia nini? Hiyo kicheko unafikiri ni nini? Fridge. Fridge? Hiyo kicheko ni ya fridge? Hiyo kicheko ya nini? Hiyo kicheko ni ya fridge? Chito jisome. Edwin unaenda isiri na tudo fridge! Ni bwana amesema ni bwana yake. See you after the break. Usisahau kucheza Lotto Moto. Shinda milioni 2 kila siku kwenye M-Pesa. Chagua lipa na M-Pesa. Paybill number weka 757070. Account number andika neno Lotto. Weka kiwango chochote cha pesa kuanzia shilingi 50 hadi 2000. Lipa kisha subiri draw.